Naam, karibu sana mtazamaji kwa taarifa kamili. Takriban watu 7 wameripotiwa kufariki katika maandamano mbalimbali mijini kwenye makabiliano makali yaliyokuwa yakishuhudiwa kati ya polisi na waandamanaji. Polisi wanalaumiwa kwa kutumia nguvu kupita kiasi dhidi ya waandamanaji, huku makumi ya waandamanaji wakilazwa katika hospitali tofauti humu nchini. Wengi wanauguza majeraha ya risasi. Laban Shaban anaandaa taarifa hiyo. Tutaendelea kuifuatilia kwa karibuni, tutakuwa tukikupa wakati wowote kutoka sasa. Bila shaka. Na wakati huo mamia ya wafanya biashara katika eneo la Nairobi downtown wanakadiria hasara ya mamilioni baada ya wahuni kuvamia biashara zao na kutoroka na mali za thamani ya juu. Mtazamaji, kwingineko, mahakama ya Kiambu ilipokea ghadhabu ya waandamanaji baada ya kuchomwa kwa sehemu ya mahakama hiyo. David Modhoka sasa anaarifu. Uvamizi ulianza katika jengo hili la mahakama ya Kiambu. Maafisa wa polisi waliokazana walilazimika kuchana mbuga kuokoa maisha yao. Jijini Nairobi, taswira ya mahame inakukaribisha downtown. Hii ni baada ya wahuni mchana kutwa kupora biashara nyingi katika eneo la OTC na Muthurwa, ikiwemo duka hili la jumla la Quickmart. Biashara za simu, vyakula na biashara nyinginezo vile ziliathirika. Baadhi ya wahuni walikiona cha mtema kuni baada ya siku zao 40 kuwadia. Wengine hata hivyo walifanikiwa kutoroka na runinga, nguo na vifaa vingine vya kielektroniki, huku polisi wakiwa na kibarua kigumu kukabiliana nao. Kama 1.1 million wamebeba majiko, wameharibu majiko yangu za chips na ma TV, kila kitu wameharibu, kwa hakuna kitu imebaki. Viti wamebeba, chakula ilikuwa wamechukua. Wangeingia tu wachukue chenye wanachukua, lakini wasiharibu vitu, wakule chakula waende. Bwana, mboka imeisha. Sasa utajua mdozi ndio aanze kurudisha hiyo ni. Na kama pengine alikuwa amechukua loan ndio atuweke sisi vijana. Imeenda hivyo. Sasa hatujui ni lini. Na watoto ndio wamerudi nyumbani, wanataka chakula, after 1 week wanataka shule. Mimi uzaga tu mashukisha bana. Mimi nimeandikwa. Sasa hii bizi yote imeanguka yote. Wamebeba troli. Wamekuja wamekula mayai tu hapo hivyo za bure. Yaani leo tu ni loss. Tuko chini ya mikora ama tuko chini ya serikali? Sababu ile serikali tunategemea hakuna. Kwa wengi wa wafanyabiashara hapa, Juni 25 mwaka 2025 itakuwa ni siku ambayo wataishi kuitamani kuisahau, kwani sasa ni sharti waanze upya. Na kule Matu, kaunti ya Machakos, uharibifu pia ulishuhudiwa katika kituo cha polisi cha Matu. Hivi ni baadhi ya visa tu vya uharibifu ulioshuhudiwa katika sehemu mbalimbali wakati wa maandamano ya Juni 25. David Modhoka, NTV.